Karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo tokea Mwanza. Leo ina mada inayosema mpenzi kumnyonya mwenzie haitoshi. Mpenzi kumnyonya tu nyeti mwenzie haitoshi. Haleluya. Haya ni mara nyingine tena tunaleta mada ambayo inagusa jamii katika eneo ambalo ni nyeti sana. Kutokana na kuwepo na mitandao ya kijamii, watu wanajadiliana juu ya mambo mengi sana kupitia magrupu ya WhatsApp. Na katika magrupu hayo yanaongelewa mambo mengi mazuri na mabaya. Lakini mbaya zaidi ni pale ambapo mtu anaongea kitu ambacho kinagusa sehemu muhimu sana ya mahusiano. Dada mmoja kwenye comments moja kati ya video zangu ameandika maneno haya: utakuta mwanaume akifanyiwa na mchepuko anahamia huko kwa mchepuko, bali kwa mkewe anasema amechoka na kazi, anataka kulala ili asubuhi awahi kazini. Kwa maneno mengine ni kwamba katika kufanya mapenzi inahitajika bidii. Kuna kutumia nguvu ambazo zinaweza zikakuchosha. Ndio maana mtu anafikia mahali anasema kwamba nimechoka bwana, niache nilale labda asubuhi. Sawa, nitakupa cha asubuhi bwana, nimechoka. Kwa hiyo kwa maneno mengine ni kwamba tendo la ndoa linahitaji nguvu. Kwa hiyo kwa sababu linahitaji nguvu, unakuwepo uwezekano mkubwa sana wa mtu kukwepa kumwandaa mwenzie sawa sawa. Kwa hiyo asilimia kubwa ya wanawake na wanaume unakuta anatumia dakika 3, 4, 5 kumwandaa mwenzie, alafu anafikiria inatosha sana. Na kwa uhusiano wa miaka 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, mwenzio ataboreka na wewe, na ndio hicho kimepelekea watu wengi kuona mchepuko ndio ujanja. Sasa mchepuko ndio unaopelekea kuvunjika ndoa. Na ndoa ikivunjika, watoto wanaathirika. Watoto ambao hawana hatia kabisa wanaathirika kutokana na mume na mke kuachana. Na kasi ya kuachana imekuwa kubwa sana. Lakini baya zaidi ni mwanamke kupewa mimba na mwanaume mwingine, alafu mwanaume aliye naye anaamini kwamba yule mtoto ni wake, kumbe sio wake. Kwenye ulimwengu wa kiroho hiyo ni mbaya sana. Ni mbaya sana. Sasa sijui Mungu ataishughulikia vipi, lakini ukweli wenyewe ni kwamba kama mtu hajatubu, hiyo dhambi inaweza kumpeleka jehanamu. Kama hajatubu, unaweza ukatubu, Mungu amesema anasamehe. Hata dhambi yako ingekuwa nyekundu kama damu ya nguruwe, itakuwa nyeupe kama theluji. Mungu amesema hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe. Na kama hujatubia dhambi ambayo umeifanya, itakuletea shida sana katika maisha yako rohoni. Upende usipende, ndivyo ilivyo. Kwa sababu gani? Kama hujaitubia, shetani anaitumia ile kukuharibia mambo hata ambayo hahusiana na ndoa yako, kama hujatubu. Hilo ni jambo ambalo napenda kulisisitiza wakati naendelea na hii mada. Sasa hebu fikiria, huyu ni mwanaume ameenda kwenye party, amelewa sana. Amelewa sana. Na mke wake naye akawa amelewa kiasi fulani, lakini hakulewa sana. Alafu baadaye mwanaume anakuja kuambiwa na marafiki zake kwamba siku ile party, unajua ilikuwaje? Mke wako alimnyonya Alex dudu. Anaambia mke wako alimnyonya dudu, hakutiana, lakini alimnyonya dudu. Haya, anarudi nyumbani amekasirika kweli. Anaenda kumuuliza mke wake anasema ni kweli. Nilimnyonya lakini na yeye alininyonya. Atakufanya kitu. Akasema kwa sababu hatujaingiliana, sio uzinzi bwana. Mwanaume sasa ndio ananiuliza mimi, daktari, eti inakuaje hapa? Daktari, inakuaje hapa? Ni kweli? Kwa sababu hatujaingiliana, nyeti zao hazijaingiliana, hazijagusana. Kwa hiyo ni dhambi.
dunia hii bwana, Mungu anavumilia mengi sana. Mungu, haleluya kweli. Tumsifu Mungu, anatuvumilia sana sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa bwana, tukiendelea na mada. Sasa asilimia kubwa ya watu, wanaume kwa wanawake, anaona mwanaume akiona kama nimemnyonya mke wangu nyeti yake, mwanamke naye anakimbilia kunyonya mwanaume, anaona amefanya kitu kikubwa sana. Lakini tafiti za kisayansi zinaonyesha wazi kwamba kwa uhusiano wa muda mrefu hiyo haipendezi. Ni afadhali ya huyu aliyesema kwamba amemnyonya tu lakini hawajatiana kwa sababu yale mazingira yale, sawa, kwa hali kama ile inatosha. Sawa, kwa hali kama ile ni kwamba ni mke wa mtu, ni mume wa mtu, alafu mko kwenye eneo ambalo watu wanaweza kuona kwa rahisi, sawa, wanaweza kuona kwamba sisi umefungua tu zipu akakunyonya yakaisha, lakini hamkuingiliana, sawa. Lakini kwenye tendo la ndoa, kunyonyana peke yake kwenye ndani ya ndoa, uhusiano ulio kamili na uhusiano ulioiva, labda nitumie neno hilo, kwa uhusiano ulioiva, kunyonyana peke yake hakutoshi na itakuponza, itakugharimu kwa Kiswahili cha kisasa. Kwa sababu gani? Haigusi maeneo mengine ya mwili wa huyu mwanadamu. Kwa hiyo yote ndio inakuwa haijakamilika. Mwili wa mwanamke una maeneo 17 yanayohitaji kushughulikiwa na mwanaume. Ya kila eneo lina ufundi wake na mambo zake. Mwili wa mume una maeneo 14 na kila eneo lina ufundi wake. Kuna eneo la 18 kwa upande wa miili ya mwanamke, imegunduliwa na hawa watu ambao wanaitwa transgender. Yaani mtu alikuwa ni mwanamke amebadilisha jinsi yake amekuwa mwanaume. Ni eneo hilo la 18 kwa upande wa wanawake. Kuna eneo lingine ambalo limegunduliwa na watu ambao ni transgender. Sasa nataka nikueleze hali halisi. Kwa sababu gani kumwandaa mwenzio kabla ya kumwingilia ni jambo la muhimu sana, uwe ni mwanamke uwe ni mwanaume. Kwa sababu tafiti zinaonyesha wazi kwamba kwa kadri mnapofanya tendo la ndoa kwa muda mrefu bila nyinyi wenyewe kupanga, unajikuta unamuona mwanamke uliye naye, unamuona mwanaume uliye naye ana mvuto mkubwa kuliko watu wengine wote hapa duniani. Kwa sababu gani? Kuna kichocheo ambacho kinasababisha hali hiyo kutokea. Unajikuta tu hujielewi, lakini unakuta unampenda huyu mwanamke, unapenda huyu mwanaume kuliko kawaida, kwa sababu kuna kichocheo kinaitwa bond hormone. Kama unafahamu, bondi ni vitu kushikamanishwa. Bond hormone, homoni hiyo inaitwa oxytocin. Ina nguvu ya kufanya wewe umpendelee uliyemzoea. Watu wengine wote wanaona tu kama bidoli. Sasa hiyo nakupa, hiyo ni sayansi. Kama huamini, unafahamu Kiingereza, ingia kwenye Google oxytocin, alafu au kama ukiandika sex hormone itakuletea mambo mengi. Ukiandika tu oxytocin and bonding utaweza kuona wewe mwenyewe ninachokuambia. Sizungumzi hadithi za paka na panya. Mimi ni sexologist, sawa? Ni mwanasayansi mambo ya sex. Kwa hiyo sizungumzi vitu vya hadithi za paka na panya. Sasa katika tafiti ya mada hii, mwanamke mmoja akasema hivi: watu wengi wanafikiria kwamba kufanya tendo la ndoa linahusisha kunyonyana tu. Yaani unakuta mtu analukia tu ameanza kukunyonya, sana kama ni mwanaume anakugusa matiti, anagusa na nyeti zako bila kufanya vitu vingine tofauti ambavyo ni vya muhimu. Na vitu hivyo vingine ambavyo wanaviacha ndivyo ambavyo vinakufanya wewe upate hamu ya kuingiliwa. Sasa wanapoishia hapo, inaleta shida sana kwa mwanamke. Kwa wanaume, anasema huyu dada katika tafiti ya mada hii, anasema hivi, sawa, kwa wanaume inapaswa iwe ni kama vile ni kanuni kwamba inapaswa umwandae mwanamke kwa muda mrefu mpaka analoana vizuri kabisa, alafu anaanza kuhema kwa sauti akitarajia sasa ndio muda umefika wa kuingiliwa. Kwa hiyo mwanaume amwandae kwa muda mrefu
kabla hajagusa nyeti awe amemwandaa kwa muda mrefu katika maeneo hayo mengine. Unaweza kuona jinsi gani hutendi haki, ambapo Biblia inaonyesha wazi kabisa kwamba unapaswa utende haki kwa mtu uliye naye. Twende kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 7, tutajifunza neno hapa kuanzia mstari ule wa kwanza hadi wa 5. Sikiliza maneno haya. Basi nianzie mstari ule wa 2, itakuwa vizuri zaidi. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Mume na mpe mke wake haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe, vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Msinyimane, isipokuwa mmepatana kwa muda, ili mpate faragha kwa kusali, mkajiane tena na kutiana, Shetani asije akawajaribu kwa kutokuwa na kiasi kwenu. Hiyo kutiana nimeingiza mimi jamani, sawa? Haleluya. Anaenda aseme kila mtu ampe mwenzie haki yake. Mwenzio anataka aandaliwe kwa muda mrefu. Nyege zipande. Sasa tafiti za kisayansi zinasema hivi, mwanamke anahitaji maandalizi yasiyopungua dakika 14.8 kwa wastani. Ndio yule mwanamke anaitwa Nandi akaimba, ninogeshe baby, ninogeshe, ni raha sana kupendana na wewe, raha tupu, raha tupu kupendana na wewe, raha tupu. Hakuimba bure Nandi, hakuimba bure. Kuna raha ya kuandaliwa, kunegeshwa. Anakulamba masikio, anakulamba shingo, anakulamba kifua, anakulamba kitovu, anakulamba makalio, anakunyonya kwenye nani, ananyonya shingo yako, ananyonya, anangata kidogo chuchu, anangata hivi makalio, anangata. Wewe umeshakungata makalio ya mumeo? Umeshakungata makalio ya mke wako? Unatamani tu wanawake wenye makalio makubwa, lakini hata kuyangata hata kuyalamba hujawahi. Sasa unatamani ya nini? Unatamani ya nini? Kwa hiyo ni haki yake, ang'atwe, alambwe, anyonywe, afanyiwe busu hivi, aambiwe maneno matamu, baby, nilambe hapo, lamba baby. Baby vina utamu, hapo. Unapasa haya mambo lazima yawepo. Sasa nyinyi mnafanya mapenzi kimya kama mabubu, pumbavu. Mnafanya mapenzi kimya kama mabubu, haipendezi kabisa. Sawa? Mtu anajikuta anaishiwa hamu baada ya tendo la ndoa linapokuwa linakosa utamu, linakosa furaha. Sawa? Sasa unapofanya mapenzi kwa muda mfupi ni dhambi. Ngoja nikwambie kwa nini nafanya ni dhambi. Kufanya mapenzi kwa muda mfupi ni dhambi. Bila kumfurahisha mwenzio ni dhambi. Ngoja nikutafutie mstari hapo. Amekuja sasa hivi, nilikuwa sijaupanga lakini uko kichwani. Sikiliza. Wafilipi sura ile ya 3 mstari wa 17 inasema hivi, na kila mfanyalo, narudia tena hapo, na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa nini mnasema hivi? Ukifurahisha mwenzio, Mungu anapata utukufu. Mwenzio akiona raha. Mungu hapendi watu wateseke kwa kuwa na nyege ambazo hazimalizwi. Haleluya. Mungu afurahi. Anasema lolote lile unalofanya, lifanye kwa moyo wako wote. Mahali pengine imeandikwa kwenye Wakorinto. Anasema lolote mnalofanya kwa neno au kwa tendo, fanya kama vile unamtumikia Mungu. Imeandikwa kwa Wakorinto mahali fulani. Kwa kitabu kwenye video nyingine inayokuja inasema hivi. Hiyo video inayokuja inasema hivi, sijisikii kupendwa wakati wa tendo la ndoa.
Ni video nyingine inakuja, usikose. Nitaweka huo mstari kutoka kwenye Wakorintho. Anasema sijisikii kupendwa wakati wa tendo la ndoa. Hiyo ni mada inayokuja. Kwa hiyo jiandae, kama unaangalia video hii mara ya kwanza jisajili. Kwa hiyo Mungu anasema hapendi kufanya mapenzi kwa muda mfupi, kwa sababu ameweka kichocheo kile cha oxytocin kwenye mwili wa mwanadamu ili umpendelee uliyemzoea, uliyemuoa ukaweka na ahadi mbele za Mungu madhabahuni. Umpendelee yeye. Mungu akaweka ndani ya miili yetu kichocheo kinachoitwa oxytocin. Kwa hiyo Mungu hataki kufanya mapenzi kwa muda mfupi, muandane kwa muda mrefu, na imeandikwa kwenye Biblia kwenye kitabu cha Hosea sura ya 6. Hosea sura ya 6. Inasema hivi, mstari ule wa 4. Inasema hivi: Efraimu, nikutendee nini? Nimekuwekea oxytocin uitumii. Naomba nirudie tena. Nilikuwa nimeongezea ya oxytocin, nimeongezea mimi mwenyewe. Nasema hivi: Efraim, nikutendee nini jamani? Yuda, nikutendee nini na wewe? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Umande unatoweka asubuhi mapema. Jua likiwaka tu umande unaisha. Sasa hii neno fadhili hapa kwenye Biblia ya Kiingereza, hii hapa ninayo, lakini sikusomea kwa sababu ya muda. Inasema your love is like the morning dew. Umande. Your love is like a mist, yani kama vile ukungu, ule ukungu wa asubuhi. Unakuta kuna ukungu mwingi, jua likiwaka ukungu unapotea. Sema mapenzi yenu yamekaa kama umande, kama ukungu. Mungu anazungumza hivyo. Angalia Biblia ya Kiingereza. Alizungumzia hapa nani? Fadhili. Fadhili ni upendo. Upendo. Anasema upendo wenu umepotea. Mungu afurahi kufanya mapenzi kwa sababu elimu yako ulio nayo juu ya mapenzi ni ndogo. Unaona dakika 5, 10 ni nyingi sana. Na Mungu anakasirika kwa sababu ameweka oxytocin usichepuke, ili unate, ugande kwa mkeo, ugande kwa mumeo. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo. Sasa kwa sababu hujui yale maeneo 14 ya mumeo, na mumeo hajui yale maeneo 17, amefanya tu, mnafikiria kunyonyana peke yake kunatosha kwa sababu umeona kwenye mtandao. Mnafikiria kunyonyana tu nyeti kunatosha. Hakutoshi. Twende kwenye kitabu cha Wafilipi sura ile ya 2. Wafilipi sura ile ya 2. Wafilipi sura ile ya 2. Kuanzia mstari ule wa 1. Niangalie kama nimeandika sawa sawa hapa. Wafilipi sura ile ya 2 kuanzia mstari wa kwanza, nianzie mstari wa 2. Anasema hivi Mtume Paulo anasema hivi: ijalizeni furaha yangu. Huyu ndio aliyesema msinyimane. Yule aliyesema msinyimane, sawa, alisema msinyimane kwenye Wakorintho. Ndio huyu anasema hivi, akiongozwa na Bwana na Roho wa Mungu, anasema hivi: ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Umridhishe mumeo na mke wako kuridhishe. Ndio hayo kunia mamoja. Anaendelea: msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amehesabu mwenzie kuwa bora kuliko nafsi yake. Mstari wa 4, kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya mwingine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu. Haleluya. Unasema hivi, usiangalie wewe mwanaume unafika kileleni, mke wako afiki kileleni, alafu unajiita umeokoka. Umeokoka gani wakati unavunja maandiko? Wewe mke wako afiki kileleni, wewe unafika kileleni, mke wako afiki kileleni, umevunja maandiko, unakwenda kinyume na maandiko, alafu unasema umeokoka. Umeokoka gani? Unasema unajiita mchungaji. Mchungaji gani? Unajiita askofu. Askofu gani? Unasababisha mke wako achepuke. Na kesi za wake za wachungaji ambao wamechepuka sio moja. Huyu mama anachepuka na mchungaji yuko Arusha. Nimemwona kwenye profile yake WhatsApp, nikamwambia hivi, mbona kama una sura ya kilokole? Akaniambia umejuaje dokta? Mwambia mimi mwana saikolojia. Sawa, umejuaje? Akasema ni kweli mlokole. Hivi na haya mnayokuambia natembea na mchungaji wa KKT. Anasema
message yake sijaitafuta, lakini nitaitafuta kwenye video inayokuja inayosema kwamba sijisikii kupendwa wakati wa tendo la ndoa. Nitaitafuta message yake nikusomee. Anasema huyu mchungaji utafikia ni mwanafunzi wako dokta. Yaani tukienda guest mpaka tuchukue na nailoni. Manake ananitia mpaka tunaloana, kitanda kinaloana. Maji yale yanaruka, yale maji ya kuruka yanaruka. Akasema tufikia ni mwanafunzi wako dokta. Na hisi mwanafunzi wako. Akasema ni mwanafunzi wako. Mama ameokoka, anatembea na mchungaji wa KKT. Mchungaji wangu alifundisha mimi kipaimara. Alifumaniwa akapigwa mpaka kufa. Korogwe, wilaya ya Korogwe, ulizia. Huyo ni akwa mchungaji wangu alifundisha mimi kipaimara. Alifumaniwa akapigwa mpaka kafa. Kafumaniwa na mke wa mtu. Ni mchungaji alinifundisha mimi kipaimara. KKT, nilikuwa nasali KKT kabla au kipindi hicho. Kanisa la KKT Korogwe. Ndio mchungaji alinifundisha mimi kipaimara. Alikuwa ni wachungaji wawili wanifundisha kipaimara. Mmoja alikuwa marehemu. Alikuwa ni mzee. Alikuwa na wachungaji wawili wanifundisha kipaimara. Kuna huyo mzee mmoja na huyo kaka alikuwa ni kijana. Basi kwa hiyo unaweza kuona tendo la ndoa lina nguvu kubwa sana. Hata wachungaji wanashindwa kukaa kwenye uchungaji wao. Wanachepuka. Kwa sababu gani? Hawajui Mungu maneno aliyozungumza kwamba penzi lenu lisiwe kama vile ukungu au umande wa asubuhi. Muandae mwenzio kwa muda mrefu, mnogeshe. Sisi tumeona. Enda kwenye wimbo ulio bora. Nilionyesha kwenye wimbo bora. Ngoja nikwambie, hata ungemnunulia mwanamke gari, sawa? Hata ungekuwa na elimu ya PhD, kama hujui kumnogesha mwanaume, hujui kumnogesha mwanamke uliye naye, anakudharau lakini hakuambii kwamba anakudharau. Kitabu cha Wimbo Ulio Bora, sura ile ya 8. Wimbo Ulio Bora, sura ile ya 8, kuanzia mstari ule wa 4. Kuanzia mstari ule wa 4. Inasema hivi: na wasii enyi binti wa Yerusalemu, kwa nini kuyachochea mapenzi na kuyaamsha hata yatakapoona vema? Nasema hivi, nyinyi mabinti, msiweze kuyachochea mapenzi kwa kuangalia mtandaoni mambo mengi. Yatakushinda nguvu, yana nguvu ya ajabu. Sasa sikiliza na kwenda hata hivyo kuonyesha nguvu ya ajabu ya mapenzi. Na tunarudia mstari wa 4. Nasema hivi, na wasii enyi binti za Yerusalemu. Sawa, mnapata nyege, sawa, japo kwa hujaolewa unapata nyege zinakuja tu, upende usipende. Narudia tena mstari wa 4. Sawa, na wasii enyi binti za Yerusalemu, kwa nini kuyachochea mapenzi kwa kuangalia mtandaoni na kuyaamsha hata atakapoona vema? Msubiri hata atakapoona vema. Ni nani huyu apandaye kutoka nyikani akimtegemea mpendwa wake? Nalikuamsha chini ya huo mpera, huko mama yako alikokuonea utungu, aliona utungu aliyekuzaa. Yani kitandani. Unaona anazungumzia hapa kitanda. Mama yako alikuwa amelala usiku, utungu kamkata wa kuzaa. Anasema hapo alipokupata utungu kitandani. Sikiliza, anaendelea mstari wa 6. Nitie kama muhuri moyoni mwako unapokuwa umenioa, kwa maana muhuri juu ya mkono wako, kama muhuri juu ya mkono wako. Yaani siondoke, unitamani mimi tu. Kwa maana upendo una nguvu kama mauti. Yaani kuna mtu anayechagua kufa. Eti kuna mtu anayechagua kufa, baba leo nataka nife kesho. Labda unywe sumu. Sasa sikiliza. Haleluya. Nitie kama muhuri moyoni mwako, yaani nisiondoke kwenye mawazo yako. Sasa bila kama uninogeshi nitakukumbuka kwa lipi? Kama uninogeshi nitakukumbuka kwa lipi kwenye mawazo yangu, unakujaje? Sikiliza hapa. Nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya yahu. Maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo wa kweli, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo wa kitandani mali yote ya nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Yaani ukitoa mali zako zote, kama hujamnogesha sawa sawa, atachepuka. Nasikia mke wa tajiri anachepuka na bodaboda. Haya, nikupe story ya bodaboda. Nikupe story ya bodaboda, si unataka story? Haya, hadithi njoo. Utamu kolea. Haya, kwa kuletea hadithi ya kweli, lakini huyu ni bodaboda. Nimepanda kwenye bodaboda nikamchokoza nikaanza kutia naye story.
Ananiambia wanawake wanavyotongoza. Huyu mama nimembeba, nampeleka kwake. Nimefika kwake tu akanipa shilingi 20,000. Akasema nimesahau kitu, ukaninunulie nikupe shilingi 20,000. Akanipa shilingi 20,000 nikaenda. Kabla sijafika kule ninakoenda ananipigia simu, basi nimekusamehe bwana, hiyo 20,000 ya kwako. Kanayo tu bwana, kula tu hiyo 20,000. Baada ya siku 2 yule mwanamke anaanza kunitongoza. Nikamwambia nazo hela nyingi, sijali. Wewe njoo nitie tu. Mume wangu mwenyewe anawahi kumaliza, afu anashindwa kurudia, afu anajiita mlokole, shauri lake. Kwani ukinitia atajua. Huyu ni bodaboda. Haya, kwenye pesa nyingine ya bodaboda. Haleluya, saluge. Nimepanda bodaboda. Bado unafahamu Mwanza National akuja Meko. Kwa na mmoja jamaa fulani. Bodaboda kumbe ananifahamu. Sawa, ananifahamu. Akaniambia daktari, nataka unisaidie na tatizo bwana, nawahi kumaliza kweli bwana. Mwambia shughuli zako utatombewa. Akasema tena kweli mke wangu ameweza kuwa rafiki na kinyozi. Ana ukaribu mkubwa kweli na kinyozi ambaye yuko pembeni yetu pale. Nikamwambia sasa unaona sasa. Haleluya. Ukiwa na pesa nyingi lakini umlizishi mke wako unadharauliwa, lakini hakuambii kama nakudharau. Anakuambia bwana usifiwe. Bwana usifiwe, twende kwenye mkesha. Twende kwenye mkesha, kuna kufunga, mchungaji kapanga kufunga siku 21. Tunafunga. Unaweza kuona jinsi gani unajifanya mlokole. Nazungumza, nimeshakutana na walokole ambao wanaaga kwamba wanaenda kwenye mkesha. Wanaaga wanaenda kwenye mkesha. Kumbe wanaenda kutiwa. Nani walokole? Nazungumza hiyo story ya kweli, nimekutana nayo mimi mwenyewe. Na mimi nimefanya dhambi zangu vile vile. Mimi nishafanya dhambi. Kwa dada mmoja wa Kichaga. Na pastori ya kweli kwangu mwenyewe, inanihusu mimi mwenyewe. Pastori ya kweli. Dada mmoja wa Kichaga. Mzuri kweli. Sawa, mzuri. Basi tukaanza kutaniana. Mwisho akaingia kwenye laini. Nikamtia mara ya kwanza. Kipindi hicho mke wangu alikuwa amefariki. Sawa. Kipindi mke wangu alikuwa amefariki. Mke wangu alifariki nikaa miaka 7 single. Sawa. Sawa, lakini sasa hivi kanisa la kilokole. Kabla sijatubu lakini. Yule sasa nikamtia mara ya kwanza, nikaona mapenzi ya kitandani hayajui. Alafu ni mke wa mtu, alafu nafanya dhambi. Mara ya pili anataka, ananiambia, unamkesha kanisani. Naaga nakuja kwenye mkesha, nakuja kulala kwako. Nikamwambia, nimeshatubu. Usije. Nikamwambia usije. Nikamwambia usije. Unaweza kuona? Nakwambia hiyo story ya kweli. Ndio ni mlokole. Haya, mke wa mchungaji. Na pastori kipindi hicho nimefiwa na mke. Pastori mke wa mchungaji. Kwa mwenyewe hiyo. Si mtu mwingine, kwangu. Mke wa mchungaji. Hivyo. Nikamtia mara 2 mara 3, nikaona roho ikanisuta. Na kule tembea na mke wa mchungaji kweli. Hata kipindi hicho cha miaka hiyo 7, nimeshatembea na wake wachungaji 3. Sikufichi, Mungu anajua. Wewe usiseme dokta, nimeshatubu. Mungu amesafisha dhambi zangu kwa damu ya Yesu. Haleluya. Nimetubu jamani. Yesu amesema kwamba nitakusamehe dhambi zako wala sitazikumbuka tena. Ndio amezungumza Mungu. Kwa hiyo namwamini. Amesema kweli, si muongo. Amesema atanisamehe na hatazikumbuka tena. Kwa nimesamehewa jamani. Usinitongoze, sawa? Usinitongoze. Sasa baada kipindi hicho nimeshatubu sasa. Kwa story za kweli. Kisha nimeshatubu. Uonyesha kwamba kweli nimetubu kweli. Nimeshatubu. Kaja binti moja, kuna binti ambao machinga wanauza vitu, wanapitisha maofisini. Binti moja mzuri mmoja. Na mwenyewe alikuwa Kichaga lakini amekulia Bukoba. Binti wa miaka 22. By then na miaka 49. Binti wa miaka 22. Amekuja ofisini akakuta picha za mke wangu zimejaa ofisini, na picha huku na picha huku na picha zimejaa. Angalia page yangu ya Facebook. Picha zangu zote nyingi. Ya Facebook mke wangu nimeweka picha nyingi sana. Sasa akaniambia, wewe
unaweka picha nyingi namna hii za mke wako, watu watakuloga. Akaniambia hivi, akaniambia watakuloga. Akaniambia watakuloga. Si unioe mimi. Naona bwana. Naona bwana. Sasa na hata nyuma hapa, nyuma yangu unaona yule alikaa kwenye meza pale. Unaona yule alikaa kwenye meza yangu. Yule marehemu mke wangu kwenye picha unaiona hapa nyuma. Yule alikaa kwenye meza. Sawa? Sawa. Yule ndio marehemu mke wangu. Sawa? Sasa unaweza kuona kwa hizo sasa vitu hivi ambavyo nakwambia ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa. Kwa hiyo usitegemee kwamba mke wangu ni mlokole, mume wangu ni mlokole, haitawezekana. Mume wangu chepuka. Ni vitu ambavyo unapaswa ujue, lazima ujue. Sasa Mungu amesema hivi. Twende kwenye kitabu cha Hosea. Hosea sura ile ya 4. Hosea sura ile ya 4 ndio pale ambapo tumesoma tukasema kwamba Mungu anasema kwamba mapenzi yenu yamekuwa kama ukungu, yanakatika haraka sana. Sasa kwenye sura ya 4 Mungu anazungumza maneno haya. Kuanzia mstari ule wa 6 anasema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Unaweza kuona Mungu anasema hivi kwa sababu umeyakataa maarifa. Nakwambia mwanamke ana maeneo 17. Wewe unaona ya nini bwana? Nani anaweza kufundisha mapenzi? Nakwambia mwanaume ana maeneo 14. Unasema ya nini bwana? Ya nini bwana? Ya nini bwana? Kaka mmoja kwa historia pale kutokea Bunda kwa Mara. Na kitabu cha mwanamke kumwandaa mwanamke kina mambo mengi ambayo nimeandika mle ndani. Kinaitwa Ufundi katika Kupenda. Sasa akakiona, nilikuwa muuza magazeti anaviuza pale stand pale Bunda. Sawa? Akakiona kile kitabu akasema mambo ya vijana bwana. Sasa rafiki yake akakinunua kile kitabu. Alinunua kile kitabu na yeye akasema akaona kwamba mtelemko, ngoja nisome. Alipokisoma akaenda kuyafanyia kazi yale ambayo amekuta kwenye kile kitabu. Akasemaje? Akasema hii kitabu kilikuwa kinauzwa 5,000 then. Kipindi hicho kiliuzwa shilingi 5,000. Hata ingekuwa kinauzwa 100,000 ningekinunua. Maana yake mke wangu anavyofurahi, anavyonipenda siku hizi. Unaweza kuona. Kwa hiyo elimu ni kitu cha msingi sana. Na Mungu amesema kwamba hata kama itagharimu mali zako zote. Naam, hata kama itagharimu mali zako, pata elimu. Twende kwenye kitabu cha Mithali sura ya 4. Uweze kuona. Anasema hata kama itagharimu mali zako zote, tafuta elimu. Maarifa ni kitu ambacho Mungu amesema kwamba usipokipata utaangamia. Usimlaumu mume wako anapokuacha akaenda kuoa mwanamke mwingine, kwa sababu Mungu amesema kwamba na mimi nitawasahau watoto wako, sababu umeyasahau maarifa. Tumesoma pale kwenye Hosea 4:6. Anasema nitawasahau hata watoto wako uliowazaa. Mwanaume amehamia kwa mchepuko. Mungu amezungumza na lazima itimie, kwa sababu umekataa ujinga, umekataa elimu kwa sababu ya ujinga wako. Na labda nisome tena pale Hosea. Sijui nisome tena Hosea, manake kuna watu wengine hawaelewi mpaka sijui wapigiwe tarumbeta sijui. Hosea 4. Labda nisome pale. Anasema hivi mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Hiyo ni Mungu anazungumza. Sasa tukienda kwenye Mithali sura ya 4. Anasema hivi mstari ule wa 5. Mithali 4 mstari wa 5. Anasema hivi, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau, wala usiakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache, naye atakuhifadhi. Umpende, naye atakulinda. Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Umtukuze yeye, naye atakutukuza. Atakupatia heshima, na ukimkumbatia atakupa neema, kwa kuwa kilemba kichwani pako na kukirimia taji ya uzuri. Unaona? Anasema atakukarimia taji ya uzuri. Yaani kwa maneno mengine ni kwamba ndio ile homoni ya oxytocin nilizungumzia. Yaani utaonekana ni mzuri hata kama una makalio ya sufuria. Kwa sababu ile oxytocin inasababisha mtu, inamchanganya mtu akili. Anapendelea alichokizoea. Anakiogopa ambacho hajakizoea. Tafiti zimefanyika. Yaani mtu aliyenusishwa, wataalamu wa sayansi wanafanya hizi tafiti. Unanusishwa
hii homoni ya oxytocin. Alafu unaangalia itakuwaje. Unawekewa mwanamke mzuri hapa. Mwanamke mzuri kweli, unajikuta tu bado unamwangalia mke wako. Sasa imefanyika maeneo mengi. Kumbe ni kweli. Sasa wale wasio nuhusishwa, ana mke sawa, amekaa naye hapa. Akitokea mwanamke mzuri na mapaja mazuri hapa, unakuta muda mrefu anageuka huko. Anageuka huko. Muda mrefu anageuka huko kwa huyu mdada mzuri aliyekuja. Mke wake huko nyuma hamwangalii. Yule ambaye hajanusishwa hiyo homoni ya oxytocin. Unaweza kuona? Nakupa sayansi, mimi ni sexologist bwana. Usinisahau. Na kipara changu. Anasema hivi, narudia tena. Anasema ufahamu huu ni wa muhimu sana. Anasema hivi, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiakatae maneno ya kinywa changu. Usimwache naye atakuhifadhi, umpende naye atakulinda. Bora kuwa na hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote jipatie ufahamu. Mtukuze naye atakutukuza, atakupatia heshima. Ukimkumbatia atakupa neema kuwa kilemba kichwani pako na kukirimia taji ya uzuri. Unaonekana mzuri japokuwa una makalio ya sufuria. Unaweza kuona jinsi gani ilivyo Mungu alivyoumba. Ana maajabu yake Mungu. Mungu ana maajabu ya mengi sana. Sasa unashangaa mtu akichepuka anafanya mapenzi kwa muda mrefu kweli. Lakini kwa mke wake kidogo tu amechoka. Kwa mume wake kidogo tu bwana niache nilale. Lakini kwenye mchepuko anafanya mpaka vile anasahau kwamba ana mume. Unaweza kuona jinsi gani anasahau kama ana mume. Nimekupa story moja hapa ya dada mmoja wa Kilokole. Ananiambia kwa huu ni mwaka wa pili nachepuka dokta. Japokuwa mume wake amnunulia heria kama zawadi ya Christmas. Ni mlokole, anaimba praise na ni mzee, ni mwenyekiti wa kina mama kanisani. Sasa niambia huu ni mwaka wa pili nachepuka. Naona hamuoni mume wake amnunulia heria mpya. Zawadi ya Christmas. Sawa, kama ule heria mpya, zawadi ya Christmas. Ndio ule mstari tumesoma kwenye wimbo ulio bora. Hata ungetoa mali zako zote, kama una upendo utadharauliwa kabisa. Neno la Bwana lazima litimie. Mbingu na nchi zitapita, lakini neno la Bwana lazima litimie. Kwa sababu Mungu anasema nayaangalia kuyatimiza maandiko yangu. Yeremia 1:12. Yeremia 1:12 Mungu anasema naangalia ili niyatimize maandiko yangu. Sema nitawasahau hata watoto wako na watoto utaachwa. Mwanaume unakula dagaa kila siku. Mchepuko anakula kuku kila siku. Unaona watoto nayo story ya kweli. Unataka tunasali naye. Sawa, mwanaume yule tunasali mume wake hajaokoka, yeye kaokoka. Sawa? Nakupa story za kweli. Upate uchungu wa kununua video zangu na hitaji lako. Hakuna shule ya bure. Hakuna shule ya bure. Hakuna shule ya bure. Atoaye ndio anayebarikiwa. Ngoja kupa story ya udada. Hizo leo dada. Mume wake kaanza kuchepuka. Ameanza narudi saa 4, saa 5, saa 4, saa 5. Sasa sikio karudi saa 8. Karudi saa 8, sikio karudi saa 8. Mwanamke akamwambiaje? Kalale huko huko. Kalale huko huko. Yule mwanaume naye alikuwa mlokole. Alipoenda kusoma Ulaya, aliporudi kaacha ulokole. Unaona? Hela zilizomchanganya. Sawa. Ameenda kusoma Ulaya, aliporudi kaacha ulokole. Kabla mimi nitaishi hivi. Sikishatia wazungu huko wanamnyonya vizuri. Kishatia wazungu huko wamemnyonya vizuri. Hakuna mke wangu alifanya mlokole hataki kuninyonya. Ngoja nitafute mchepuko. Haleluya. Ndio sasa akamfukuza akamwambia ukalale huko huko. Mwanaume akasema sawa. Mwanaume kaenda kalala huko kweli. Kesho yake kaja akachukua vitu vyake vyote kahamia kwa mchepuko. Mwanamke hata hela ya sukari na watoto ananiomba mimi, na daktari nisaidie. Jana tumekunywa uji wa chumvi. Daktari nisaidie 5,000. Kamsaidia. Wachungaji wameongea, utaandamana sana kwa wachungaji. Andamana. Kwa mashehe andamana sana. Kwa washenga andamana. Utaandamana sana sana sana. Tumesoma kwenye Biblia. Utamu wa mapenzi una nguvu kuliko mauti. Tumesoma kwenye Biblia, utamu wa mapenzi una nguvu sawa sawa na mauti. Yaani asikii. Mauti utamwambia acha kuchepuka atasikia. Maiti utaiambia acha kuchepuka.
Sasa basi endelea. Sasa nimekupa story nyingi sana, lakini mpaka nimeondoka kwenye mada. Mtu mmoja akasemaje? Mmoja akaniambia daktari, unajua ni nini? Kuna watu wanaingia kwenye ndoa kama unaingia kwenye swimming pool au hujui kuogelea, unaingia kwenye ndoa utakufa kwa kunywa maji. Unajua swimming pool kuna sehemu ndefu, sawa? Kuna sehemu ndefu alafu na sehemu fupi, sawa? Sasa sehemu ndefu unaingia kichwa chote kinazama. Hata mimi nikienda kuogelea, napenda sana kuogelea. Unaingia mikono yote inabakia tu kwenye viganja yote kule sehemu ndefu. Sasa mwanamke mmoja, ninakupa story ya kweli, swimming pool, Isamilo Lodge, wanafahamu Mwanza Isamilo Lodge. Mama mmoja kaenda, hajui kuogelea, akajifanya anajua. Hiyo story ya kweli inasimuliwa na yule anayetunza kwenye swimming pool. Akasema anajua. Sasa si akaingia kwenye upande ule mrefu. Akaanza kunywa. Akasema daktari, nilipasa niingie, simu yangu ilikufa. Kanywa maji. Nilipasa niingie nimuokoe. Hakunipata zawadi yule mama. Angekufa yule mama. Asema nilikuwa niko pembeni namuona kabisa anakunywa maji, anazama chini. Yaani nilikuwa na simu mfukoni, simu yangu ilikufa. Sasa kuona jinsi gani ilivyo. Kwa hiyo kuna watu wanaingia kwenye ndoa, mapenzi hawayajui ya kitandani, alafu wanasema nimeokoka. Haitoshi. Mungu amesema kwamba pasipo maarifa utaangamia. Basi tuendelee na mada. Sasa basi, ninaposema kwamba mwanaume ana maeneo 14 na mwanamke ana maeneo 17 na kila eneo lina ufundi wake. Mungu aliyemuumba mwanadamu akamwekea maeneo hayo hakuwa kichaa. Na kwa kuwa mtu hawezi kujitekenya mwenyewe, anahitaji kutekenywa. Sasa kila eneo lina faida zake na linatoa hisia tofauti tofauti. Kwa hiyo unapomwandaa mwanaume kwa muda mrefu, unatibua hisia kutoka katika maeneo mbalimbali. Ndio maana pilau ni tamu. Sawa, na viungo vingi. Pilau, kuna biriani imeongezeka, kuna viungo na rangi pia. Kuna viungo mbalimbali. Sawa? Kwa hiyo mchungaji mmoja akasemaje, watu wengine wanapika wali kama zege. Wali unakuwa kama makande. Sasa kuna wanawake wengine bwana wajinga kwa wanapika wali kama unakuwa kama makande. Sasa hivi ndivyo ilivyo. Sasa naomba unisikilize mpendwa katika Bwana. Naomba unisikilize ili uweze kuona Mungu aliyekuumba na huo mwili anataka utumie mwili wako kikamilifu. Ujue mambo mengi ambayo yanapaswa kuyafanya kwa mwanamke uliye naye. Sasa unapomwandaa, labda unaandaa kwenye shingo, unatibua hisia tofauti na zile ambazo unatibua kwenye matiti. Unaposhughulikia kitovu, unatibua hisia tofauti na zenye uzito tofauti na zile ambazo unazitibua kutoka kwenye shingo. Unapoenda kwenye korodani ya huyu mwanaume, unatibua hisia tofauti na zile ambazo umezitibua kwenye kitovu. Unapoenda kwenye sehemu ile kutoka kwenye korodani mpaka tundu la haja kubwa, kuna mzizi wa uume pale. Kuna hesabu zake pale. Unaweza video na kuonyesha. Hata leo nilikuwa nimetengeneza video asubuhi leo. Nimetengeneza video nimeiona kwa bahati mbaya. Unaona jinsi ya kumsaidia mwanaume asimamishe arudie mara ya pili, ya tatu, ya 4. Vitu gani vya kufanya? Hiyo ni video ni mpya. Mwanamke anahitaji kisimu chake kisuguliwe kwa uume wako kwa kiwango kikubwa. Kuna mkao maalum unaitwa coital alignment. Tena ngoja nikupe story ya kweli sasa. Nakumbuka hiyo story imekuja juzi tu hapa kutokea Kigamboni, Dar es Salaam. Sasa unasikia bwana, huyu kaka anaambia daktari, inakuaje? Nikitumia mkao wa mke wangu kifo cha mende nawahi kumaliza. Lakini nikitumia mkao ule wa chimamboga nachelewa kumaliza. Unaweza kuona? Mimi kaka anasema daktari, nimekupigia mara nyingi sana. Nikupigia simu mara nyingi lakini simu yako pokei. Nikamwambia hivi, nikiwa nimetoka ofisini simu naweka silence, usiku kucha inakuwa iko silent.
Ili usije kuona unapoona namba mtandaoni usije kufikiri kwamba hii namba haipo. Namba hii ipo, upige utakuita utakata, lakini unajua hii namba iko hai. Unaona bwana, kwa sababu utakutana na video ya 2008 kwenye hii channel utafikiria labda huyu jamaa alishakufa. Nipo hai. Sawa, nimeanza hii kazi 2006. Sawa. Kwa hiyo utakutana na video ya 2006 utafikiria kwamba jamaa amekufa. Kwa hiyo unapokuta simu yake ipatikani kama ni kizima, utasema kwamba huyu jamaa anaweza kuwa amekufa. Niko hai, Mungu amenipa nitaishi karibu miaka 120 mimi. Sifi leo. Kwa hiyo jambo la msingi ufahamu kwamba unapomwandaa mwanamke kwa kiwango kikubwa, anasikia raha, anaona umemheshimu. Unaposhindwa kumwandaa, Biblia inasema kwamba atakudharau kabisa. Hata ukamnunulia gari ya milioni 300, atakudharau bado. Sababu ni kitu ambacho kiko ndani ya roho yake. Utamu una nguvu kuliko mauti. Yuko tayari ndoa ife, lakini asimwache mchepuko. Sawa, ngoja nikupe story ya kule nyingine. Napenda story. Sorry. Huyu kaka kaja usini kwangu. Ana matatizo ya kuwahi kumaliza, hajayashughulikia. Mke wake anafanya kazi kwenye ofisi ya serikali. Historia kweli. Kipindi hicho ni 2008 hiyo, sasa hiyo 2008. Sawa? Ofisi zangu zilikuwa kwenye uwanja wa Nyamagana, wanaofahamu uwanja wa Nyamagana mji wa Mwanza. Ofisi zangu zilikuwa uwanja wa Nyamagana. Sawa? Sasa tatizo la kuwahi kumaliza. Sasa basi akajua kwamba mke wake anatembea na dereva. Mke wake naye ni kibosile serikalini, kwa hiyo anaendeshwa na dereva. Sawa? Akatambua mke wake anatembea na dereva, watu wameshamtonya. Bwana, mke wako anatiwa na dereva wake. Unaona? Sasa siku hiyo wako pale nje ya uwanja wa Nyamagana. Sawa? Wako nje ya Nyamagana, wamekaa ndani ya gari, wanachezeana miili yao. Sasa mwanaume watu wakamtonya, maana mke wako yuko pale kwa ndani ya gari na yule dereva, njoo waone wewe mwenyewe. Akaja bwana, panda bodaboda. Kaenda kufika kule akawakuta. Sio dereva, akafungua mlango akatoka nje. Anakimbia ndani ya uwanja wa Nyamagana. Sasa kalipata kimbia, jamaa kwa hasira akaanza kuita mwizi. Mke wake anamfuata nyuma. Ambia bwana, sio mwizi huyo. Mke wake anamfuata nyuma, sio mwizi, msimkamua. Sasa baada yake asa kumwacha mke kibosile bwana, hela zake na wewe una faidi. Unaona bwana? Wewe mke wako una faidi kumwacha kama vigumu, pasa atatoa tatizo lake, nimtapatie dawa ya nguvu za kiume. Nasema kwa hiyo mambo ambayo unapaswa uyashughulikie, usije ukaingia choo cha kike. Kuna maandiko mengi ambayo nimeandika hapa kutoka kwenye Biblia. Kwa hiyo ninachotaka kuambia kutoka kwa Bwana Mungu aliumba mwili wako na nchi ni kwamba lazima uwe na ufundi, na Mungu ndo anayetoa ufundi. Mungu amenipa ufundi huu ni kuelimishe wewe. Na Mungu anajua sehemu ya mtu ambaye amepewa ufundi huo awafundishe watu wengine. Ndio Mungu mpango wake wewe. Kwa hiyo usinione mimi kama kijana kukufundisha hapa. Ndivyo Mungu alisema, ukipewa ufundi usikae nayo wewe, kwa sababu Mungu amesema kwamba nitakubariki ili uweze kuwa baraka kwa watu wengine. Hiyo ni ahadi ya Mungu, haitabadilika. Sasa kuthibitishia kwamba hii elimu imetoka kwa Mungu nayo kupa hapa kwenye huu mtandao, tuende kwenye kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 36. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 35. Tuanzie na 35, itakuwa nzuri zaidi. Kuanzia mstari wa 35 mstari wa 30. Tuanzie kitabu cha Kutoka sura ile ya 35 kuanzia mstari wa 30. Sikiliza maneno haya. Kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni, Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, wa kabila la Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina, na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi ya werevu kila aina. Kila aina, pamoja na hii ya kutiana na yenyewe ni aina. Sawa? Sawa, ndio nisikilize. Nasema na kuvumbua kazi za werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito na kutilia na kuchora miti,
atumike katika kazi za werevu kila aina. Tunaendelea. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki wa kabila la Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumie umesikia hilo neno unasema kwamba akili za moyoni? Naomba ulishike hilo neno, nitalizungumzia. Sawa, nitalizungumzia hilo neno. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi kila aina na kutiana wenyewe ni kazi. Haleluya! Nimepotelea wapi tena? Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi za kila aina, ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu, na ya mwenye kutia taraza katika nyuzi za rangi na samawi na za rangi za zambarau na nyekundu na kitani nzuri, na mwenye kufuma nguo ya hao wafanyao kazi yoyote, na wenye kufumbua kazi za werevu. Basi tunaingia sasa 36 hapa. Sawa, kutoka 36 tumetoka 35 mstari wa 30 hadi mwisho. Tunaingia sasa sura ya 36 mstari wa kwanza. Basi Bazaleli na Oholiabu watenda kazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima, ambaye Bwana amemtia akili na hekima, ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, katika hayo yote ambayo Bwana aliyaagiza. Mstari wa ngapi pale? Mstari wa kwanza. Sawa, unaweza kuona jinsi gani hapa. Kwa hiyo haya mambo usione kwamba nafanya hapa, nilionyeshwa mimi na Mungu. Tena nikaambiwa hivi kwenye ndoto kwamba wanaume ndio watakao kupiga vita, wanawake watafurahia kwa kazi unaoifanya, kwa sababu wanaume wengi ni wavivu kuandaa waume zao, wake zao. Nilionyeshwa kwenye ndoto. Unajua ilikuwa mpaka nikaonyesha kwenye ndoto hiyo kitu. Ilikuwa ni hivi. Mzee mmoja wa kanisa akaja akanijia. Anambia, daktari, wanakusema vibaya wenzio huku. Wanakusema vibaya sana. Nasema vibaya sana. Na si wachane nayo hiyo kazi ya kufundisha masuala ya mapenzi. No, hiyo ilikuwa imetokea kwanza, nilikuwa nimeitwa na wakubwa wa kanisa kwanza, wa viongozi wa kanisa. Nilikuwa kwa wazee wa kanisa hawajanitisha kikao, ndicho na wakuu wa kanisa. Kuna mtu anaitwa Vicar General na watu wengine wanaita makanon kwenye kanisa la Anglikana. By then nilikuwa kanisa la Anglikana. Sawa, wanaitwa makanon. Sawa. Wakaniita. Wakaniambia, sasa mimi nikawauliza, jamani, kwa mfano mwanaume ana tatizo la nguvu za kiume, mimi nikamsaidia, nafanya dhambi. Akasema hivi, Vicar General ndo akazungumza sasa. Yaani mkuu wa viongozi wote wa kanisa ukimwondoa bishop, yani Vicar General ni chini ya bishop, ya askofu. Sasa nikamwambia hivi, sasa mwanaume ana matatizo ya nguvu za kiume, na wameshakuja watu ambao wamekoka kuja kutafuta dawa za nguvu za kiume. Mwanaume ana nguvu za kiume, mimi nikamsaidia, nafanya dhambi. Wakasema hivi, si mwanamke mwenyewe aliapa kwamba atavumilia hadi kufa, kitakapowatenganisha, kifo kitakapowatenganisha, na avumilie tu. Kama mwanaume ana tatizo la nguvu za kiume, anawahi kumaliza, avumilie tu mpaka atawasubiri kufa, atafute mwanaume mwingine. Ndio hayo. Mke wa Ayubu baada ya watoto wote kufa, mali zao zote zikateketea, alafu mwanaume akakutwa na majibu. Yeye mwanamke yuko salama. Sawa, mwanamke yuko salama na Mungu akumuua. Si kwa nini Mungu akumuua mwanamke huyu? Anamwambia mume wake mlokole, anamwambia hivi, si mkufuru Mungu tu ufe. Mungu amekuruhusu, watoto wamekufa, mali zote zimeteketea, sinafuu ufe nikaolewe na mwanaume mwingine. Unaweza kuona jinsi gani? Soma kitabu cha Ayubu sura ya 2, utakuta nayo maneno ya mwanamke kichaa. Mwanaume akamwambia, je, wewe mwanamke mpumbavu, hivi tupokee mazuri tu, mama tusipokee? Kwa sababu alipokuwa mwaminifu sana, Ayubu akaendelea kumtafuta Mungu katika matatizo, akaendelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli katika matatizo, na Mungu akamrudishia maradufu na watoto wazuri warembo kuliko wale waliokufa. Hiyo ni historia ya kweli kwenye Biblia. Kwa hiyo naweza kuambia hivi, ufundi ni kitu cha muhimu. Kama Mungu anaweza akatoa amri hiyo kwamba watu wawafundishe wengine wanapokuwa na mambo mazuri, ni kazi za kila aina, awafundishe wengine, kwa nini mimi sikufundishe wewe? Agizia hizo video, na video karibu zaidi ya 50 ambazo nakutumia kwa njia ya email. Kama unasema
uko una simu kubwa, uko WhatsApp, hujui email inafanyaje kazi, maelekezo na kuwekea hapo chini. Sio na kisingizio Mungu atakapo wasahau watoto wako, mume wako kaenda kwa mchepuko. Usije kuwa na kisingizio. Hii ni kliniki ya afya ya mapenzi. Na kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, tafadhali sana jisajili ili nitakapoka video nyingine upate taarifa haraka sana. Nikutakie heri katika mahusiano ya mapenzi. Bye bye.